Kwa hiyo utaanza kujitakasa hapo ulipoomba tu msamaha mbele za Mungu, mbie Mungu akutakase. Alafu tunakujifunza kidogo na tutaendelea na maombi yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua wewe peke yako. Wala hakuna awezaye kufanana na wewe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetuamisha salama, umetushindia, umetupigania, umetusaidia. Ni kwa sababu ya neema yako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa neema yako na kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya uwezo wako na kwa nguvu zako. Bwana, umeniwezesha, umenipigania. Lakini Bwana, ninasimama sasa hivi wakati huu. Ninaomba Mungu nitakase na unisamehe katika jina la Yesu. Sema asante Mfalme ambaye Bwana unaweza kusamehe na kutakasa. Ninaomba Mungu nitakase moyo wangu na maisha yangu na nafsi yangu ambayo imetenda dhambi mbele zako, imetenda maovu mbele zako. Ninaomba Baba mtakaso wako na msamaha wako ambao Bwana unaweza kunitakasa na kunisamehe katika jina la Yesu. Baba, ninapokuja mbele zako, ninaomba Mfalme unisamehe moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu. Utakase mwili wangu katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa sababu Mungu umenisamehe na umenitakasa na pia unaendelea kututakasa katika jina la Yesu. Ninakutukuza wewe peke yako, kwa maana mkono wako na nguvu zako umeweza kuendelea kunitia nguvu na kunisaidia katika jina la Yesu. Umtakase hata yote ambaye Bwana tuko pamoja naye kwa ajili ya kujitakasa na kwa ajili ya kwenda mbele zako na kwa ajili ya kwenda kukusikiliza wewe. Tunaomba Mungu tusamehe na ututakase katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu Mungu unaenda kututakasa na kutusamehe maovu yote tuliyoyafanya na kuyatenda katika jina la Yesu. Ninakutukuza wewe peke yako, ninakuinua wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana kwa pia kwa kila moja moja ambaye Mungu ameingia katika mtandao huu kwa ajili ya kwenda kukusikiliza wewe, amekutii wewe katika jina la Yesu. Naomba Mungu msamehe na familia yake na ndugu zake na marafiki zake na kaka zake na dada zake ambao Mungu ambao hawakujui wewe na hawakufahamu wewe. Asante Mfalme katika jina la Yesu, maana umetusamehe na umetutakasa katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa sababu umetutakasa na umetusamehe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe pia, Mungu akuinue zaidi. Ni wakati wetu ambao tunaenda kujifunza sasa. Lakini Bishop wetu Frank Andrew anakusalimia pia na kuombea pia kwa pamoja nawe. Basi tutaenda kujifunza sasa somo letu linaloitwa mizimu inayokuzuia ili usiweze kupiga hatua, iwe rohoni ama mwilini. Mizimu inayokuzuia usiweze kufanikiwa rohoni na mwilini. Mizimu inayokuzuia usifanikiwe mwilini na rohoni. Ukiingia kwenye Biblia, mizimu au mashetani, kwa tafsiri nyingine ni mapepo tu. Mashetani au mapepo ni hayo hayo mamoja. Lakini kuna mashetani wa aina tofauti tofauti ambao wa ngazi aina tofauti tofauti. Nikisema ngazi, maana yake yanatokana na kulingana na ukubwa wa mashetani jinsi yalivyo. Kwa hiyo hapa duniani kuna mashetani, kuna shetani mkubwa na mashetani madogo madogo. Kama utakuta kuna mashetani mengine wanaosababisha magonjwa ya kichwa, mengine yanasababisha magonjwa ya mwili, mengine yanasababisha magonjwa ya tumbo, mengine yanasababisha magonjwa ya kupindisha miguu, mengine yanasababisha kusababisha mtu akakosa furaha au ndoa yake ikawa haina furaha, mafarakano. Lakini mashetani wa aina tofauti tofauti hao.
Lakini hawa mizimu ni mashetani wanaolinda familia au koo. Mashetani wanaolinda familia au koo. Haya mashetani walitumika sana kwenye upande kwa wana wa Israeli. Walikuwa wanatumika sana kwa ajili ya kuwarudisha watu nyuma kiroho hata kimwili. Ukiangalia kwenye vitabu vingi, Sulemani aligeuzwa na wanawake kupitia miungu. Ni yale yale tu mashetani ambayo yalikuwa yanabudiwa na tamaduni za Israeli. Na pia kuna mashetani ambayo yapo kwenye ukoo wako au familia yako, iwe familia ipi ama umetokea nchi hii yoyote, lakini ni mashetani yale yale ambayo yanakuwa yanamiliki ukoo au familia. Na yale mashetani yana miko yake, na yana desturi yake, na yana sheria yake, kwamba huyu mtu, sheria ya kwanza kwamba huyu mtu tunataka awe chini ya utawala wetu. Lakini hayo hayo kwamba wanaweza kukuruhusu kwamba uingie kwenye baraka au usiingie kwenye baraka. Ni hayo hayo mashetani yanaitwa mizimu. Kwa kwetu inaitwa mizimu. Sijajua kwa kwenu, lakini sisi inaitwa mizimu. Kwa hama mashetani ni ngazi ya utawala wa familia au koo, kwamba huu koo uwe wawe wachawi. Yale mashetani ndio yanakuwa na tawala, kwamba huu koo wawe waganga wa kienyeji. Ndio yale mashetani yanakuwa yanatawala. Kwa hiyo yanakuwa mashetani ya namna hiyo ambaye anakuwa ya mafunga maisha ya mtu. Anatamani huyu mtu apige hatua, lakini kuna mizimu ya ukoo yanasema huyu mtu yuko kwenye ukoo wetu, yupo kwenye himaya yetu. Hata kama umeokoka, lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha mashetani wale kukamate. Haya yanasababisha kana wewe umeokoka kabisa, unanena kwa lugha, na kama umeimbaji unaimba vizuri, uko vizuri kabisa na mbinguni jina lako limeandikwa. Lakini ukiangalia kwenye ukoo wa familia yako, kwenye ukoo, yale mashetani yanakutambua wewe uko kwenye upande wa mizimu, kwa sababu ya vitu fulani fulani vipo, nitakutajia hapo. Vitu gani hivyo? Mfano, mashetani unawezekana wanakupata kwa sababu kuna kuwezekana kuna chale ambayo ulichanja ukiwa mtoto, kwamba bwana mtoto amekuwa mkubwa, amezaliwa, kwa hiyo tunahitaji kumchanja. Ukakuchanja chale, yale mashetani wanakuwa wana nafasi ya kukukamata wewe hata kama umeokoka. Kwa nini sasa hawakuachi? Kwa sababu ya zile chale. Au nyingine, kwamba ulipewa fimbo za babu au babu au bibi baada ya kufa, ukapewa ile fimbo, au ukapewa vitu fulani fulani vya uchifu au vya uongozi kwenye ukoo, kwamba wewe utakuwa unaongoza familia. Ndio maana utakuta mtu mwingine anaitwa jina la babu yake aliyekufa au baba yake aliyekufa. Lakini ni mashetani ambao wapo kwenye ngazi ile, kwamba umempa madaraka, au kwa tafsiri nyingine kwamba yeye anakuwa ni chifu au ni mchungaji kwenye upande wa ukoo, kwamba yeye ndo anachunga familia sasa au ukoo. Ndio wanampa na ile fimbo, wanampa siji na vinguo nguo fulani, wanampa na vitu sababishia sasa mashetani wakamtesa. Ndio maana utakuta sasa haupigi hatua, hauwezi kusonga mbele, hauwezi, yani unatamani kupiga hatua usonge mbele. Jamani, unajitahidi, yani kwa unajikakamua, unatamani usonge mbele, ujue zaidi mambo ya Mungu, uwezi, kwa sababu ya ile yale mizimu yale. Sio kasema mbona sisome maandiko. Sasa hebu fungua kitabu cha Yeremia sura ya 44 mstari wa 15. Yeremia sura ya 44 mstari wa 15. Kwenye Biblia, hebu fungua kitabu cha Yeremia sura ya 44 na ule mstari wa 15. Twende taratibu ili ukinielewa, tukienda kuwapiga wale, unapiga nini na unafuta nini na unateketeza nini.
Mstari wa 15 inasema, ndipo watu wote walioijua ya, narudia, ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine. Wakajua kwamba wake zao wamewafukizia uvumba miungu. Miungu ni yale yale mashetani. Na wanawake wote walioisimama karibu mkutano mkubwa, yani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pantrosi, wakamjia Yeremia wakisema, neno lile uliotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza. Lile neno aliyokuambia mchungaji wako hutolisikiliza mfano. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Yaani hawa watu wameshageuka, wamegeuzwa. Unaona sasa haya mashetani huwa anawageuza watu mpaka sasa wanaanza ile mwanzo, ile bidii yako ile ya kumtumikia Mungu, ile bidii ya kupiga hatua inarudishwa nyuma. Unabaki vile vile jinsi ulivyo. Lakini kutokana na mashetani na Israeli kapa, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika kinywa, katika vinywa vyetu. Watayatimiza aliyo katika vinywa vyao, sio katika vinywa vya watumishi wa Mungu. Kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni, malkia ni jini wa kike, na kumiminia sadaka za vinywaji. Vinywaji kama ni pombe, kama ni nini, vitu kama hivyo, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu, baba zetu. Manake hapo kulikuwa na machifu, ndio baba zao. Sasa unaona, kumbe kuna mashetani ambao wanaweza kumrudisha nyuma mtu. Hauwezi kufanikiwa kimaisha, kiujumla, kibinadamu, huwezi kufanikiwa. Jamani wewe utaweza, jamani unajitahidi, unataka, unasoma kabisa, unasoma, lakini ghafla unarudi nyuma. Hauwezi kufanikiwa. Lakini mashetani yale yale pia, yale yale ambaye ametumwa, mashetani yale yale ambaye yapo kwenye ukoo, kwenye familia, yanasababisha huwezi kupiga hatua kiroho. Ndio yale sisi inaitwa mizimu. Mizimu kabisa ndo mashetani yanayotawala ukoo au familia. Sasa leo tutaenda kuomba kabisa. Utaomba kabisa, utamwambia Mungu, zile chale nitakuongoza kwanza. Nitakuongoza kwa maneno, nitakuongoza uondoe yale mashetani sasa leo kwenye ukoo yanayokumiliki kiuchawi ama kiuganga. Wakati umeokoka, tutaenda pia kufuta zile alama ambazo wamekuwekea. Hiyo wamekuchanja kwenye ulimi, hiyo wamekuchanja kwenye sehemu yoyote, hiyo kwenye miguu, hiyo kwenye tumbo, hiyo kwenye kitovu, kama walichukua kitovu ama walichukua nywele zako. Baada tu babu kafa, wakasema jamani mtoe nywele, chanja chale, wakakupiga kipala. Au wakachukua nywele, au wakachukua kucha, au katema mate, wakaenda kapeleka kule kule kwa babu kule. Wewe kumbe haujui maana yake nini, kwamba umepeleka kwa babu kule, mmechukua zile chale sijui nini, vitu vya aina tofauti, mkaenda mkaviweka kwa babu kwenye kaburi. Maana yake nini? Maana yake ya kwamba babu alikoenda nao ndiko utakako kwenda. Sasa ndio maana sasa utakuta sawa kwa wote, watu wanakuwa wanawauka, akili ziko sawa, kumbe babu yule, babu kabisa ashaanza kuwafuata looni. Tunaona mara kachanganyikiwa, mara sio, wanasema kasoma sana. Mbona wengine wamesoma sana na hawajachanganyikiwa? Kumbe le babu yule mzimu yule unaanza kuwafuatilia. Kwa leo tutaufyeka na tutauteketeza, na maisha yako yatakaa vizuri kwa jina la Yesu. Naona. Sasa tutaenda sasa, utaanza kunifuatisha mpaka kila nitakachosema nao unasema hivyo hivyo. Ili sasa wale wanaokufuatilia mizimu ya ukoo tukaokomeshe, wasikushikilie tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Naomba unisamehe. Naomba unitakase kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa yale yote tuliyoyafanya.
kwa kuchanja chale, kwa kutoa makafala, kwa kutoa mazindiko, kwa kutoa nywele au kutoa mate au kitu chochote. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila chale niliyochanjwa, iwe sehemu yoyote, iwe kwenye ulimi, iwe kwenye uso, iwe kwenye mashavu, iwe kwenye mikono, iwe kwenye miguu, iwe sehemu yoyote, kuanzia leo ninafuta kila alama yoyote inayoniwakilisha kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni wa ukoo wa babu yangu aliyekufa kichawi. Kuanzia leo ninaifuta hiyo alama katika jina la Yesu. Ninaifuta, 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 ninaifuta kwa jina la Yesu. Nafuta alama zao, nafuta alama zao. Iwe ni nguo yoyote walionipatia, iwe nguo ya mganga, iwe nguo ya wachawi kwenye familia yetu, leo ninazichoma kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaagiza kila mashetani ya ukoo waliotumwa ili nisipige hatua kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili nisifanikiwe, iwe kwenye kuoa au kuolewa au kupiga hatua, iwe ni kimaisha, iwe kiafya, iwe kiuzima kwa jina la Yesu, iwe kwenye kujenga ama kununua viwanja ama kununua nyumba ama kununua magari kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninavunja mashetani wanaonilinda na wanaonijulisha au wanaojua kwamba mimi ni wa ukoo au familia kwenye ulimwengu wa roho wa ukoo wetu au familia yetu kwa jina la Yesu. Ninafuta alama zao, nateketeza alama zao, ninasambaratisha alama zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila alama yoyote, kila alama yoyote inayonionyesha mimi ni mchawi ama mganga kienyeji ama mwenye mateso ama mwenye shida ama mwenye tabu ama mwenye mikosi, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila alama yoyote inayoniwakilisha mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa shetani, kwa damu ya Yesu ninafuta alama zao, ninafuta alama zao, ninafuta alama zao katika jina la Yesu. Kila alama yoyote walioniwekea ili kila napoonekana kwa wanadamu kwamba mimi huwa najiuza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, alama yoyote inayonionyesha huwa nabeba wanaume wa watu ama wanawake wa watu, kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo alama, kwa damu ya mwana kondoo, alama yoyote ya kuonekana mimi ni mwizi, mimi ni mwizi, ninaifuta, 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 ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninachilia moto, ninachilia moto kila alama yoyote inayojulikana mpaka kuzimu, mpaka kuzimu, mpaka kwa waganga, mpaka kwenye ukoo, ninaifuta kuanzia leo, naifuta kuanzia leo, isiwe na nguvu juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Anza sasa kupambana na mashetani ya ukoo hapo hapo ulipo, anza kupambana wewe kama wewe, sawa sawa na wewe, simama wewe kama wewe, simama kwa ajili yako, simama kwa ajili ya ukoo wako, simama kwa ajili ya familia yako. Anza kuiombea kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa damu ya mwana kondoo ninaenda kinyume kuanzia sasa na kila mashetani ya ukoo na mashetani ya familia ambaye amenifunga, ambaye amenishikilia ili nisitoke, ili nisifanikiwe, ili nisipige hatua. Kuanzia sasa ninafuta, ninafuta, ninafuta alama zao zinazoniwakilisha mimi nisifanikiwe, zinazoniwakilisha mimi ni masikini, zinazoniwakilisha mimi mbaya, zinazoniwakilisha mimi kwamba bwana mimi ni wa mabaya tu, ni wa shida tu, ni wa matatizo tu, ni wa shida tu, ni wa magonjwa tu, leo nafuta. Na kuanzia leo ninajitoa, ninajitoa, ninajitoa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
mateso yote na tabu zote, na vunja vunja, na teketeza, na sambaratisha, inabomoa kwa damu ya mwana kondoo, inabomoa kwa jina la Yesu. Najifuta kuanzia leo, najitoa kuanzia leo kwenye shida na tabu na laana na mikosi na balaa zote, na teketeza, ninateketeza, ninateketeza kuanzia leo. Kuanzia leo ninajitoa, mimi sio mizimu tena, mimi sio mizimu tena, mimi sio mizimu tena kwa damu ya mwana kondoo, mimi sio mizimu. Kataa kabisa, kataa kabisa, afu vunja vunja kabisa, futa alama zote walizokuwekea. Ninafuta alama yoyote walioniwekea, alama yoyote walioniwekea, iwe ni alama niliyowekea na waganga wa kienyeji, iwe ni alama niliyowekea na mashetani wa kiume ambao kwamba mimi ni mke wao ama ni mume wao, katika jina la Yesu ninafuta alama zao, ninafuta alama zao, ninafuta alama zao, na kuanzia leo ninajitenga kwa jina la Yesu. Mimi sio chifu wa ukoo, mimi sio chifu wa ukoo, mimi sio mganga wa ukoo, mimi sio mchawi wa ukoo, mimi sio wa mateso, mimi sio wa shida, mimi sio wa kuolewa na kuachika, mimi sio wa kuoa na kuacha, mimi sio mbaya kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kuanzia leo, najitoa kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo Kristo. Ninavunja vunja tabu zote za tuma, tabu zote za tuma, tabu zote zitokanazo na mashetani ya ukoo, mashetani ya familia, kuanzia leo ninafuta, nafuta, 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 ninafuta kwa jina la Yesu. Niachie maisha yangu, mniachie afya yangu, niachie baraka zangu, niachie afya yangu kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kwa damu ya mwana kondoo ninazo chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo ninaweka chapa ya Yesu Kristo mwilini mwangu, naweka chapa kwenye ukoo wangu, ninaweka chapa kwenye familia yangu kwamba mimi sisi ni wa Kristo kwa damu ya mwana kondoo Kristo. Sio chapa 666, nafuta alama zao, nafuta alama za kifirimasoni, nafuta alama za kichawi, nafuta alama za kumilikiwa na mashetani, nafuta alama zao kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo. Tabu, balaa, mikosi, laana, mikosi zote hizo tuma kwa ajili yangu kwa damu ya mwana kondoo, nilizoandikiwa kwenye ukoo wetu kwa jina la Yesu, kuanzia leo nazifuta kwa jina la Yesu, zisikae ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo. Na kila tabu zote naangamiza, na kila mikosi yote naangamiza, kila balaa zote ninaangamiza kwa damu ya mwana kondoo. Ninasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, ninasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, nasambaza moto ya kamando na mashiki mindo na makama, ya mando na makapando na mashiki mindo na makama, ya mando na mashiki mindo na makama. Kila alama niliyowekea kwa jina la Yesu, iyo kwenye ulimi, iyo kwenye uso, iyo kwenye mashavu, iyo kwenye kichwa, iyo kwenye mikono, iyo kwenye mapaja, iyo sehemu yoyote, kuanzia leo nafuta alama zao, nafuta alama zao, na kuanzia leo mimi sio wa kwenu tena kwa damu ya mwana kondoo. Ikindu na mashiki mindo na ya kapara mando na mashiki mindo na makama, mimi sio wa kwenu kwa damu ya mwana kondoo, mimi sio wa kwenu kwa damu ya mwana kondoo, mimi sio wa kwenu kwa damu ya Yesu Kristo. Yeye kamando na mashiki mindo na makama, ninawasha moto kwenye ulimwengu lao, na tunja bunja mateso, tunja bunja bara zote kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ninasambaza moto, ninasambaza moto, mniachie mashetani, mniachie majini, mniachie mizimu kwa damu ya mwana kondoo, achie mashangu mara moja katika jina la Yesu. Ebu hapa hapo ulipo, inua mikono yako sasa, ni kuombeni kutenga na mashetani, na kila alama nikazifute. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema, neno lako ni upanga ukatao kweli, na neno lako hugawanya kila nafsi. Ninaagiza kuanzia sasa, enyi mashetani ya ukoo, enyi mashetani ya familia, enyi mashetani wa kila aina, ninawaangamiza wote. Acha mashaka, ngoka, acha mashaka mara moja. Ninasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, ninasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani wa kila aina, majini wa kila aina, waliotumwa kwa namna yoyote ili wakuzuru, ili wakushikilie, ili wakufunge, ninawaangamiza wote, ninawateketeza wote. Waachie maisha yako, waachie afya yako, waachie uzima wako kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto. Teketea mashetani, teketea mashetani waliofunga afya yako, waliofunga afya yako, waliofunga baraka zako, waliofunga uzima wako, waliofunga maisha yako. Ninawateketeza, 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 ninawateketeza. Waachie afya yako, waachie afya yako, waachie afya yako, waachie afya yako. Toka mara moja,
Nuka mara moja, mashetani wote walioshikilia afya yako, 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 mashetani walioshikilia afya yako, ninawaagiza mashetani wanaozuia ili usifanikiwe wala usipige hatua wala usisonge mbele, ninawaangamiza wote, ninawasambaratisha wote, ninawaangua wote kwa damu ya mwana kondoo. Ninasambaza moto kuanzia sasa, kila mateso, taabu, balaa, mikosi, laana zote ninasambaratisha, ninapunja punja kwa damu ya mwana kondoo, ninapunja punja kwa damu ya Yesu Kristo, na punja punja kuanzia sasa, waachie maisha yako na kila mashetani wa ukoo, mashetani wa familia, kuanzia leo wanaosababisha kuteseka kwa sababu ya alama, ninafuta alama zao, alama za kichawi, alama za kiganga, alama za mateso, alama za mikosi, alama za balaa, nafuta kuanzia leo, nafuta kuanzia leo, nafuta kuanzia leo, nafuta alama hizo zilizokuwekea kwa damu ya mwana kondoo, nafuta hizo alama, nafuta hizo alama, nafuta hizo alama, nafuta hizo alama, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa chie, nafuta alama yoyote waliokuwekea kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, iwe ni mavazi waliokupa ama walikuvalisha kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninafuta, nateketeza, nasambaratisha, ninaboma boma kwa damu ya mwana kondoo. Waachie maisha yako na kila mashetani anaongangana usiolewe, ninaagiza waachie kuolewe kwa damu ya mwana kondoo. Sasa nataka nikuombee muujiza utokee kwa jina la Yesu. Anza sasa hapo hapo ulipo, anza kunena kwa ndani, wewe ongea tu, Mungu nisaidie huu muujiza uje kwa jina la Yesu. Ninaagiza kuanzia sasa kila muujiza mlioficha ambao umemfunga mashetani, mashetani wako wanaokuzuia ili usiweze kufanikiwa wala kupiga hatua, ninawaagiza waachie kwa damu ya mwana kondoo. Na mashetani wako, mashetani wa familia, ninawateketeza, ninawasambaratisha, ninawaua kwa damu ya mwana kondoo. Muka kwa jina la Yesu, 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 muka kwa jina la Yesu. Kila mashetani anayoshikilia kibali chako, kibali cha kutokupata kazi, kibali cha kutokupata maisha yako bora, mashetani anayoshikilia ili mume wako kwa popote aliposhikiliwa mume wako kabisa, ambaye utakao ufunge naye ndoa, lakini mashetani wanaowashikilia wamefunga ili usifanikiwe, ninawaangamiza wote, ninawateketeza wote, ninawasambaratisha wote, waachie kwa damu ya mwana kondoo. Ninasambaza moto kuanzia sasa, mateso na balaa, mikosi na laana zilizotumwa juu yako zisiwe na nguvu yako kwa damu ya mwana kondoo. Mateso yote yanayangamiza katika jina la Yesu Kristo, na yote aliyeshikilia huduma yako ya maisha, huduma yako ya imaji, huduma yako ya maisha, huduma yako yoyote, huduma kwenye ndoa, huduma kwenye maisha, huduma kwa binti kama binti, huduma ya kuolewa, huduma ya kuoa, ninaagiza iachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, na kila anizuia ninamsambala pisha kwa damu ya mwana kondoo. Achia maisha yako, achia afya yako, achia uzima wako kwa damu ya mwana kondoo. Na kila mateso yote, na kila mateso, na kila balaa zote, na kila mikosi yote, ninaiangamiza, ninaisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, bali naachilia uzima juu ya maisha yako. Na mashetani waliopindisha miguu yako ili sitembee, naagiza unayeumwa kwa damu ya mwana kondoo miguu, ninaagiza ukachiliwe miguu yako kwa damu ya mwana kondoo. Naagiza mashetani waliyoshikilia mikono au waliofunga mikono yako, ninaamuru waachiliwe mikono yako na baraka zako zianze kuja kwa jina la Yesu. Na naagiza uzima na afya njema kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akubariki uingiapo na utokapo katika jina la Yesu Kristo. Na kila utakachogusa kifanikiwe. Kila utakapotembea kwa njia kwa ajili ya kwenda kutafuta fedha, usikose kwa damu ya mwana kondoo, bali upate katika jina la Yesu. Amen. Basi fungua Zaburi sura 23 na ule mstari wa 6. Zaburi. Hakika wema hakika wema alinifuata siku zote za maisha yangu, na nilitaka nyumbani hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitaka nyumbani mahali Bwana amen. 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 Amen.
Na mshungaji ametoweka tu ndoke tu kwa tumeshasema sala hii. Amen.